Wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho. Kitabu cha Danieli kinaeleza matukio ya wakati wa mwisho. Katika somo hili tutajifunza kuangalia, je, wakati wa mwisho ulianza lini? Kwa nini tunaita wakati wa mwisho? Je, kuna matukio gani ambayo yanaonesha kwamba huu ni wakati wa mwisho? Kwa hivyo tutaangalia katika maneno haya ili kuweza kuelewa wakati wa mwisho umeanza lini na matukio gani ambayo yanatuonesha kwamba tuko wakati wa mwisho. Danieli 11 mstari wa 40. Danieli 11:40 anasema, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atampiga kama kisulisuli, na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, mfalme wa kaskazini atampiga kama kisulisuli. Unabii wa Biblia unaonesha kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Magari katika unabii yanawakilisha vita au vifaa vya kivita. Wapanda farasi ni askari. Upepo katika unabii unawakilisha vita. Kwa hiyo mfalme huyu ataenda kupigana. Upepo wa kisulisuli, upepo katika unabii unawakilisha machafuko, vita, msuguano, migogoro. Kwa hiyo kutakuwa na migogoro, kutakuwa na vita, magari ya vita, wapanda farasi, majeshi, wanajeshi, merikebu nyingi. Leo tunaona monowari zinatengenezwa za kivita ambazo zinapita chini ya maji. Merikebu nyingi, ndege za kivita zinatengenezwa, zinaundwa nyingi, zenye uwezo mkubwa wa kurusha silaha mbali, zina uwezo mkubwa wa kulenga shabaha. Ndege zinatengenezwa, hazina rubani, inaenda inatumwa kwa remote, inaenda inashambulia inarudi. Huu ni wakati wa mwisho. Unabii unatimia. Unajua Danieli ilikuwa ni ngumu sana kueleza kwamba kutakuwa na ndege za kivita katika miaka yao. Maarifa yalikuwa bado. Kwa hiyo anaeleza upepo wa kisulisuli, magari ya vita, anaeleza vizuri merikebu nyingi. Kwa hiyo meli za kivita, monowari za kivita, ndege za kivita, magari ya kivita, vifaru vya kivita, helikopta za kivita, wanajeshi, silaha mbalimbali, haya yote yanatangaza wakati wa mwisho. Vita vinavyoendelea mahali kwa mahali vinatangaza wakati wa mwisho. Mabadiliko ya tabia ya nchi yanatangaza wakati wa mwisho. Kwa hiyo unabii huu unatimia kwa kasi kubwa sana. Swali la msingi, je, wakati wa mwisho ulianza wakati gani? Kitabu cha Danieli 8:14 kinaeleza kutimizwa kwa unabii wa siku 2300, siku za kinabii 2300. Unabii huu ulianza mwaka ule wa 457 kabla ya Kristo na ukaja kumalizika na kutimizwa mwaka 1844. Hichi kilikuwa ni kipindi kirefu cha unabii, kipindi cha miaka 2300. Ndipo sasa ilipoisha miaka 2300, wakati Yesu anaingia patakatifu pa patakatifu, ndipo mwisho ulipoanza kuelekea kuja. Yesu alipopaa mbinguni alikwenda kwenye chumba cha kwanza cha patakatifu. Alifanya huduma hiyo mpaka mwaka wa 1844, ndipo akahama kutoka chumba kimoja kwenda chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo huu unabii
ulikwisha timia kwa ajabu kabisa. Lakini pia Danieli 7:25 kuna unabii ambao unaelekeza pembe ndogo itakayokuja kufanya vita na watakatifu. Inaelekeza pembe ndogo itabadili majira na sheria. Leo hii pembe ndogo, mamlaka ya Kirumi, imebadili majira na sheria. Sabato ikabadilishwa kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, na wengi wanatii, wengi wanafata. Majira yakabadilishwa. Siku inaisha saa 6 usiku, wakati katika Biblia siku inaisha jioni jua linapozama. Majira yakabadilishwa. Unabii unatimia kwa kasi kubwa. Danieli 7:25b na Ufunuo 14:12-14 ni unabii wa kanisa kuingia jangwani katika mateso mazito. Ni miaka ile 1260 ambayo kanisa la Mungu lilipitia kipindi kigumu, nyakati ngumu za mateso mazito zidi ya watu wa Mungu. Kipindi hichi cha miaka 1260 kimeanza mwaka ule wa 538 na kikaenda kumalizika mpaka ule mwaka wa 1798. Hapo ndipo kanisa lilipotoka katika giza likaanza kuibuka na kunyanyuka na hatimaye kuwa huru. Hapo ndipo wakati wa mwisho ulipoanza. Kwa hiyo kipindi cha wakati wa mwisho kilianza lini? Kimeanza baada ya kutimia kwa unabii wa kanisa kupita miaka ya mateso 1260 kuanzia 538 mpaka ule mwaka wa 1798. Hapo ndipo wakati wa mwisho ulipoanza. Tangu kukamilika kwa utabiri huu wa kanisa jangwani mwaka 1798 ndipo wakati wa mwisho ulipoanza. Na kuanzia mwaka huo wa 1798 na kuendelea mbele, hapo ndipo tunaishi katika wakati wa mwisho. Kwa hiyo leo tunaishi wakati wa mwisho. Je, tufanye nini? Tunapoishi nyakati za mwisho, kutakuwa pia kuna ujumbe wa malaika watatu. Kwa hiyo ni muhimu kuhubiri kwa nguvu. Ni muhimu kutangazia watu ukweli ili waweze kuchukua maamuzi ya kuweza kuokolewa. Lakini pia Yesu Kristo anapoeleza habari za nyakati za mwisho, kitabu cha Luka 21 mstari wa 31 na 32 anasema, vivyo hivyo muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yatakapotimia. Kama kuna wakati wa kumtafuta Bwana kwa bidii, ni wakati wa sasa. Kama kuna wakati wa maombi ya dhati, ni wakati wa sasa. Kama kuna wakati wa kusoma neno kwa bidii, ni wakati wa sasa. Kama kuna wakati wa kusikiliza neno, wa kutafuta neno kwa bidii, wa kukaa kwa unyenyekevu, wa kusogea karibu na Bwana, ni wakati wa sasa. Tunaishi katika nyakati za hatari. Ishara hizi zinapaswa kutuamsha. Leo tunapoona machafuko, tunapoona njaa, tunapoona vita, tunapoona majeshi yakiandaliwa, tunapoona zana za kivita zikitengenezwa, tunapoona mataifa mbalimbali yakijiandaa, yakitoa bajeti kubwa kwa ajili ya kijeshi, mataifa yakiendelea kujiimarisha, tunapaswa kutambua ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Tunaishi nyakati za mwisho. Hivyo tunapaswa kubadilika. Tunapaswa kugeuka. Tunapaswa kukimbilia kwa Bwana ili tuweze kuwa salama. Bwana atubariki tunapotafakari neno hili. Tuchukue hatua ya kuweza kutembea pamoja naye ili tuweze kuwa salama katika maisha yetu. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa neno hili. Ukweli ni kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Tusaidie tukatambue wakati tunaoishi. Tusaidie tukatambue namna ya kuishi. Fungua mioyo yetu, ukae ndani yetu.
saidia kila mmoja anayesikia na kutazama somo hili, ukamfungulie njia ili akaweze kuwa pamoja nao. Niomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen.